She's from Lucky Summer, goes to school at... And also remember that Mabeste muko. Munaona mukuru aje. Munaona makarao wale wanakimbisha nini? Wamekaa chini na nyinyi mmekaa. Kwa nini? Muko jumba ya bwa? Na hapa ni kwenu. Huyo ndio nini mbuyu wao na mbuyu wenu. Kwa hivyo mkiingia hapa tuko sawa. Na tupigie huyo mbuyu wadu. Nilisema mimi ndio nyinyi ni mabeste wangu. Hata wawaone vile mko. Bwana ako na mpango juu yenu. Na mko na destiny ndani yenu. Mko na maono na ndoto ndani yenu. Na ni lazima zitatimia. Tukiwasaidia na Mungu akiwaona na kuwasaidia. Kwa hivyo huwa nawaombea kila siku. Kwa sababu huyu Mungu hana kutafautisha kusema huyu sijui ametoka pande gani. Huyu mkoro mnaona hapa alikuwa anakaa geto ingine hapo Thika inaitwa Kiandutu. Hapo ndio nilikuwa mimi. Kwa hivyo nikiwaona, najua ya mtaa na huko, machochoro huko. Nikuwa nakaa huko, lakini mtu akajitolea na Mungu akanisaidia, wakanichomoa huko, na sasa angalieni. Na huyu si ni Mungu. Kwa hivyo hakuna ambaye mtu hopeless. You are very important to God.